وقد صح أنه صلى الله عليه وسلم توضأ مرة مرة نبيه مسيح نمثبتي كم تومي صلى الله عليه وسلم أنه توضأ مرة مرة كم بمتوضأ مرة موجة موجة ومرتين مرتين نمثبتي كم تومي كم بمتوضأ مرة مبيري مبيري ساسا هي ndo tasema ametawadha mara moja moja mara mbili mbili na mara tatu tatu lakini mara nyingi ametawadha mara ngapi mara tatu tatu sasa hili maulama wakaeleza kwamba linategemea na yale maji ambayo mtu anakuwa nayo tofauti ya adhana yake na adhana ya Bilal ni kwamba yeye alikuwa akianza Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله akimaliza hapa kwa hiyo ni haram kufanya vitendo ambavyo vinakutoa katika mazingira sala lakini kama kuwa mnyama au kutembea katika kufuata sutura haiingii katika hukumu ya nini hukumu ya kuharibu sala na yale masuala kwamba thalatha harakati eh haribu sala thalatha na yale masuala kwamba thalatha harakati ايه ثلاثه حركات اصيفوك حركاتات صلاه يمهربيكا هيانا دليل قال انا اسمع يله امبا انايسوما امين انا اسمع امين اماما او ماموما او منفردا انا اسمع hivyo اماما دنيا ني تام سان na kwa sababu dunia imekuwa ni tam sana ndio maana ikawa haitufikishi katika malengo makubwa ya akhira badala ya hapo ikaingia moja kwa moja katika hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam ad-dunya mal'una ad-dunya mal'una dunia imelaaniwa mal'un man fiha hata vilivyomo ndani ya dunia vimelaaniwa sasa sitaki nitaje ni vipi ambavyo vimetolewa katika laana hiyo Sasa wewe ni ukimbie ili usije ukaingia ndani ya hiyo laana kwamba dunia mal'una. Mtu hata ukizungumza vipi katika kuwahimiza watu wasiondoke wanaenda tu. Sasa lakini wewe unaenda unafikiria unaenda wapi? Unafikiria wewe unaenda wapi? Hilo swali ndio huwa mimi unauliza. Hapa darasa liko na wewe unaondoka. Hivi unajua unaenda wapi? Hilo ndio jiulize. Kwa sababu hilo halihitaji mimi nikuulize. Wewe unajijua? Na lao tukikaa tukaulizana kikweli mtu akiondoka hapa anaenda wapi? Yawezekana asilimia nyingi watu wanaenda katika mambo ya upuuzi. Asilimia ya watu wengi ambao wanaondoka hapa wanaenda katika mambo ya upuuzi wa hum ala anfusihim arifun. Na wao wanazitambua nafsi yao, nafsi zao wanazijua zaidi ya sisi ambao tunawaeleza. Kwa hiyo wao wanatambua roho zao, wanatambua nafsi zao, bali al-insanu ala nafsihi basira. الصلاة ambao tunaizungumza neno sala sala limekuja ndani ya Qur'an kwa maana nyingi sana kwanza as-sala katika lugha ya kiarabu lina maana ad-du'a lina maana ya dua neno salatu lina maana ad-du'a tena ad-du'a fi khairi ad-du'a bil khairi kwa sababu neno maombi mda mwingine linaweza ikawa ni maana mbaya ukisema neno maombi kama mtu ukiwa unamuombea laana ni maombi lakini maombi mabaya taib lakini neno sala linakuja kwa maana nzuri kwa hiyo addu'a bi khairi wasalatu fi shar'i neno sala katika lugha ya kisheria katika istilah taati hadhihi alkalima li'iddati maani neno hili linakuja kwa maana nyingi neno as-sala katika istilah neno istilah kituzungumza istilah tuna maana ya kisheria na kisema maana ya kisheria si lazima iwe ni moja ha ni kama neno ile terminology katika lugha yoyote neno lolote la lugha huwa linakuja kwa maana ya istilah sasa as-salatu fi shar'i ja'at fi al-Qur'an al-'azim lafdha as-salah bil maani taliya limekuja kwa maana zifuatazo maana ya kwanza as-salatu bimaana ad-du'a bil maghfira neno as-sala limekuja kwa maana ya kumuombea mtu msamaha ukatumia neno as-sala bimaana ad-du'a bil maghfira wa min dhalika qawluhu tabaraka wa ta'ala na katika maana hiyo ni kauli ya Allah inasema
إن الله وملائكته يصلون على النبي. آية يمكوجة kulingana na msimu ambao tuko nao watu bado wako na shamra shamra. Kwa hiyo inna Allah, hakika Allah, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamuombea mtume. Yusalluna ala nabii, tutakuja kueleza ikoje. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi, muombeeni mtume huyo, wasallimu, namtaki amani taslima, amani ya kudumu. Suratul Ahzab aya ya 56. Akasema fasalatu min Allahi, sala kutoka kwa Allah. Allah yusalli ala nabi, sala ya Allah kwa mtume. Almaghfira warrahma, ni kwamba Allah anamsamehe mtume wake. Warrahma, na anampatia huruma. Wa min almalaika, na sala kutoka kwa malaika. Alistighfari, ni kwamba malaika wanamuombea mtume sallallahu alayhi wasallam msamaha. Allahumma ghafir lahu warhamhu. Wassalatu minal mu'minina athana'u wa talabu almaghfira warrahma, na sala kutoka kwa waumini kumswalia mtume ina maana humsifu mtume na pia humtakia msamaha na humtakia maghfira. Na pia as-salatu min Allahi, maulama akasema sala ya Allah kwa mtume wake. Ay yadhkuruhu inda al-mala'i al-a'la, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamtaja mtume mbele ya viumbe watukufu. Taib, kwamba huyu ndiye Muhammad ambaye cheo chake kiko hivi, ambaye kazi ya da'wa amefanya iko hivi, ambaye nimeshuhudieni kwamba nimemsamehe. Taib, hiyo ndiyo maana ya salatullahi ala nabiyyi, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yasifuhu inda al-mala'i al-a'la, yadhkuruhu inda al-mala'i al-a'la, anamtaja mtume kwa malaika ambao ndo mala'i al-a'la. Na neno as-sala minha limekuja pia bimaana istighfar lahum, kuwaombea msamaha waumini. Allah aliposema khudh min amwalihim sadaqa, chukua kutoka katika mali zao sadaka. Nani anaambia hivyo? Ni mtume sallallahu alaihi wasallam, achukue katika mali za waumini sadaqa. Na hii min inaitwa min at-tab'idhi. Min at-tab'idhi ni kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam akichukua sadaka, akichukua zaka kwa waumini, hachukue mali zao zote, bali anachukua baadhi. Anachukua baadhi. Hiyo ndio maana khudh min amwalihim, chukua baadhi katika mali zao iwe ni sadaka. Na mtu ukiangalia zaka ya wajibu ambayo anaitoa katika mali yake, yawezekana ukiangalia na starehe za mali ambazo anatumia, laisa bishe, unakuta si kitu. Mali ambayo unakuwa uko nayo na ile kiasi cha zaka ambacho unatoa, unakuta mali hiyo uliyotoa ambayo ni zaka ni kitu kichache sana, kiasi kwamba kwa gharama na starehe zako ambazo unatumia kwa mwaka au kwa mwezi, unakuta ni kubwa zaidi ya zaka ambayo unatoa kwa mwaka mzima. Taif, kwa hiyo ndio maana ikawa khudh min amwalihim sadaqa. Baada ya kuchukua sadaka hizo, tutahiruhum, unawatakasa. Watuzakihim, tutahiruhum, maana yake unawasafisha. Zaka hizo zinawapatia tahara. Watuzakihim biha, na unawatakasa biha kwa sadaka hiyo. Wasalli alayhim, na waombe msamaha. Waombe msamaha kwa mali ambazo umezichuma, yawezekana nyingine ni za haram. Waombe msamaha kwa sababu mali ambazo umezitoa, yawezekana wengine roho zao bado zilikuwa si safi katika kutoa mali hiyo. Hiyo ndio maana wasalli alayhim, inna salataka sakanun lahum, kwa sababu maombi yako, kwa sababu istighfari zako, kwa sababu istighfari ambazo nawaombea, sakanun lahum, ndiyo utulivu kwa wao. Wallahu samiun alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia, alim, na pia ni mjuzi. Anatambua, anaisikia dua ambao nawaombea, na alim, na pia anatambua ile sadaka ambao wameitoa ni ipi ambayo inakubalika na ni ipi ambayo haikubaliki. Wa as-sala bimaana al-qira'a, na neno as-sala limekuja kwa maana ya qira'a, yani kusoma. Wa min dhalika qawluhu tabaraka wa ta'ala, na miongoni mwa hiyo ni kauli ya Allah aliposema qul ud'u Allah, waambieni waumini ud'u Allah, muombeeni Allah, au ud'u ar-rahman, au muombe Allah kwa kutumia jina la ar-rahman. Hiyo ndio maana ud'u Allah au ud'u ar-rahman.
Na hii aya imeteremka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kwamba washirikina walikuwa kitatizika wakisikia mara mtume amesema ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Quddus. Taib mara ya Allah ya Allah. Sasa wanasema huyu Mungu wa Muhammad mbona atuelewi? Mungu ambaye majina yake mengi. Mara leo amemuomba Allah, mara amemuomba Rahman, mara amemuomba Al-Quddus. Sasa kuna tofauti gani na miungu yetu ambayo tulikuwa nayo? Maana hiyo miungu pia ilikuwa na majina mengi. Kuna Uzza, kuna Manat, kuna Lata, kuna Yautha, kuna Yagutha. Sawa? Sasa kuna tofauti gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii kuambia kwamba walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ana majina mengi tena matukufu. Fad'uhu biha, muombeni kwa majina hayo. Fad'uhu biha, muombeni kupitia majina hayo. Kwa hiyo mimi nikiwa namuomba Allah kutumia ya Rahman ya Rahim, wewe unatumia Malik ya Quddus, huyu anatumia ya Muhaimin ya Razzaq, hatujagongana, bali kila mtu anamuomba Allah bi asma'ihi al-husna, kwa majina yake matukufu. Fad'uhu biha, muombeni Allah kwa majina hayo. Kwa hiyo kulidu Allah, waambieni ombeni Allah kwa kutumia jina la Allah, awidu Rahman au ombeni kwa kutumia jina la Ar-Rahman, ayyan ma tad'u, kwa jina lolote ambalo mtalitumia, falahu al-asmaul husna, hakika Allah ana majina matukufu. Tayib, ayyan ma tad'u ay ayasmin istamaltumuhu fi ad-du'a, jina lolote ambalo mmelitumia, watawassaltum bihi, na mmetumia jina hilo kama wasila katika maombi yenu, falahu al-asmaul husna, Allah ana majina matukufu. Wala tajhar bi salatika, sasa hapa salatika imekuja kwa maana ya qiraa. Wala tajhar bi salatika, na usiombe wakati unaomba qiraatika kwa kisomo chako ambacho unasoma. Hiyo ndo maana wala tajhar bi salatika ay wala tajhar bi qiraatika wala tukhafit biha, na pia usisome kwa chini sana. Wabtagh baina dhalika sabila, lakini chagua njia ambayo ni ya katikati katika kusoma kwako, ambayo ndo njia alwasat, tariqul wasat fi alqiraa, njia kati na kati katika kufanya nini, katika kusoma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia yeye alikuwa akisoma Qur'an, alikuwa anasoma Qur'ani kwa njia ambayo ni ya kati na kati, ambayo inaitwa at-tartil, ambayo inaitwa nini, at-tartil, ambayo Allah amemwamrisha akimwambia waratilil qur'ana tartila tartila, na usome Qur'an tartila kwa njia ambayo ni ya kati na kati, ambayo kuna kati ya al-hadri al-hadri wa sabri. Al-hadri wa sabri ni kusoma Qur'ani kwa sauti ambayo ni ya katikati, ambayo inaitwa ni at-tartil. Kwa hiyo mtume alikuwa anasoma Qur'ani kwa njia ambayo ni at-tartil, na pia njia ya tartil inampelekea mtu sauti yake inakuwa ni sauti ya kati na kati, kwa sababu mtu namna anavyokuwa anasoma Qur'ani, ima kwa mbio sana au pole pole sana, ndio inapelekea ima sauti iwe ni kubwa au iwe ni ndogo sana. Kwa hiyo mtume alikuwa anasoma sauti ambayo ni ya kati na kati. Hiyo ndio wabtaghi baina dhalika sabila, ina maana si swala, inayokusudiwa hapo ni qiraa. Ndio ikaja as-salatu bi maana al-qiraa. Wala tajhar bi salatika, na wala usisome kwa sauti ya juu sana katika kisomo chako. Wala tukhafit biha, na wala usisome kwa sauti ya chini sana. Wabtaghi baina dhalika sabila, na usome sauti ya kati na kati. Sahib, surat al-Isra aya ya 110. As-salatu bi maana ad-din, neno swala mda mgeni linakuja kwa maana nini? Ad-din. Wa min dhalika qawluhu tabaraka wa ta'ala, na hapo ni kauli ya Allah aliposema qalu ya shu'aibu as-salatuka ta'amuruka an natruka ma ya'budu aba'una au an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Tayyib, aya hii inasema qalu ya shu'aibu, wakasema watu wa shu'aib, kwa sababu watu wa shu'aib, shu'aibu alayhi salam alitumwa katika watu ambao wana tabia ya albukhlu katika almikiali walmizan. Tayyib, wao tabia ambao walikuwa nayo, walikuwa na tabia ya kufanya ufisadi katika vipimo. Tayyib, walikuwa wanafanya vipimo vya dhulma, kama ni vibaba au kama ni mizani, walikuwa wanatumia njia ambayo ni ya wizi. Sasa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kwamba wamehusika na kitu kimoja, bali ummatu Muhammad umekusanya nini?
umekusanya mambo yote. Ukisikia mfano Nuhu ametumwa kwa watu wanaabudu masanamu, Ibrahimu katumwa watu wanaabudu masanamu, Lutu ametumwa kwa watu wanafanya uchafu wa jinsia, huyu katumwa kwa watu wanafanya mambo fulani, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu ambao wanafanya hayo yote. Taib wanafanya hayo yote, ndio maana pia Qur'ani ambayo amepewa ikapewa cheo cha yani al-mu'attahmin au al-haymana. Al-haymana ni kwamba Qur'ani inatawala vitabu vyote ambavyo vimeteremshwa, kwa sababu hata hao watu wenyewe ambao Qur'ani imeteremka kwao pia wanatawala kwa madhambi yote. Taib hiyo ndio maana ya siri ya Qur'ani kuongoza vitabu vyote ambavyo vimetangulia, kwa sababu kila jambo ambalo linazungumzwa ndani ya Taurat, jambo hilo ndani ya umati Muhammad lina haki ya kuzungumzwa. Kama ni kaumu Loti umati Muhammad iko, tena si kwamba ni imeanza juzi, toka zama hizo iko. Taib ndio maana zikaja hadithi ambazo zinazungumzia man wajadtumuhu ya'malu 'amala qaum Lut faqtulu al-fa'ila wal-maf'ul bihi, mtakayemkuta anafanya tabia chafu za kaumu Lut faqtulu al-fa'ila wal-maf'ul bihi, muweni fa'il na maf'ul, yule anayefanya na yule ambaye anafanywa wote waueni. Taib kwa hiyo watu wa Shuaib, baada ya kwamba Shuaib anawalingania wazinu bil qistas al mustaqim wala tabkhasu an-nas ashya'ahum, jamani pimeni vipimo, au ful kaila wal mizan, jamani pimeni vipimo vya uadilifu na pimeni mizani ya uadilifu. Walimwambia ya Shuaib, eh Shuaib, kwanza walimwambia la nafqahu kathira mimma taqul, sisi hatufahamu, hatuelewi mambo ambayo unatuambia hivi unazungumza nini. Alafu jingine, asolatu kataamuruka anaturuka ma yaabudu abauna, kwanza hii dini yako ndo maana asolatuka. Je, hii dini yako taamuruka inakuamrisha wewe na inatuamrisha sisi anaturuka ma yaabudu abauna, tuwache yale ambayo walikuwa wanaabudu baba zetu, au anafala fi amwalina ma nasha, hapa ndo walikuwa nakusudia kabisa, au tufanye mambo tuyatakayo katika mali zetu. Mimi nikifanya biashara yangu, wewe kwa nini unaniingilia na biashara yangu? Mimi najua nitauza vipi, nitanua vipi, nitauza saa ngapi, nitanua saa ngapi. Kwa nini dini yako inaingilia biashara yangu? Hiyo ndio maana au anafala ma fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Maneno haya ya kumwambia Shuaib innaka antal halimur rashid, hakika wewe ni mtu tunakuona una busara na una akili timamu. Maneno haya yana maana mbili. Yana maana ya kumsifu na yana maana ya kumtukana. Yaani ni sawa na mtu kumwambia eh una, yani unajifanya una busara sana eh? Unajifanya una akili nzuri. Hiyo ina maana kama vile kumkejeli. Taip. Na pia ina maana ya kumzungumzia maana mboni nzuri. Ni sawa na kaumu Lut walipoambia akhriju ala Lutin min qaryatikum, watoeni watu wa Lut min qaryatikum katika kijiji chenu, innahum unasun yatatahharun, kwa sababu watu wa Lut ni watu wenye tahara, ni watu wa kujisafisha. Hii ina maana mbili pia. Ina maana kweli watu wa Lut qaumun yatatahharun, na pia ina maana kwamba waondoeni hao watu, maana kwa wanajifanya ni watu wema. Taib hiyo ndio maana innahum unasun yatatahharun, hao watu ni wema jamani, waacheni waende zao, na ina maana waondoeni hao watu, maana kwa wanajifanya wacha Mungu waswalihina, kama ile lugha ambayo iko mitaani, unajifanya mswalihina, yani mtu mmoja amekuwa mswalihina. Sasa sielewi hiyo ni lugha gani hiyo, maana yake mswalihina ni watu wengi hapo, huyu anajifanya mswalihina sana huyu. Sahihi, hiyo ni lugha ya kukejeli, hiyo ni lugha ya kukejeli. Surati Hud aya 87, as-sala bimaana mawdhi'i as-sala, na pia neno swala linakuja kwa maana ya sehemu ya kuswalia, sehemu ya kuswalia, bimaana almasjid, bimaana almasjid au almusalla. Wa min dhalika qawluhu tabaraka wa ta'ala, na hapo ni kauli ya Allah ambaye anasema walaula dafu Allah an-nasa ba'dahum bi ba'di, na lau kama Allah subhanahu wa ta'ala asinge wazuia watu baadhi yao kwa baadhi, lahuddimati sawami'u, yangevunjika na yangevunja sawami'i, majumba ya Mayahudi ya kufanya ibada, wabia'un,
Na bia ina maana ya masoko na ina maana pia sehemu za kufanya ibada za watu ambao ni wa Kristo, manasara. Wa salawatu na sehemu nyingine za kufanya ibada wa masajid na sehemu za misikiti. Yudhkaru fiha ismullahi kathira. Sehemu ambazo hutajiwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Na Allah atamnusuru yule ambaye anamnusuru, hakika Allah subhanahu wa ta'ala laqawiyyun. Allah ni mwenye nguvu, aziz na mshindi. Katika aya hii kuna siri ambayo inabidi tuitambue. Na siri yenyewe ni ipi? Ni ihtiram ma'abidin nas. Lazima watu waheshimu sehemu za watu kufanyia ibada. Taib, usije ukaondoka na hasira ukajifanya wewe ni mcha Mungu, ukaenda katika kanisa ukafanya ni sehemu yako ya kukidhi haja. Taib, yani ngoja ni wakomoe. Uislamu haujatuamrisha mambo kama hayo. Taib, Uislamu haujatuamrisha mambo kama hayo. Wewe ukasema ngoja ni wakomoe hawa watu na kupiga makelele usiku na tunyima usingizi, mimi nitafanya kanisa lao ni sehemu ya kukidhi haja. Wewe unavizia vizia umeondoka unaingia usiku unaenda unatoa haja yako alafu unakimbia, ni haramu. Bal katika sheria ya dini ya Kiislamu, katika mlango wa jihad, katika mlango wa jihad ni haramu kupiga watu ambao wako katika nyumba ya ibada. Ni haramu. Sasa hapo ndo ujue. Ikiwa ni haramu kupiga watu ambao katika nyumba ya ibada, itakuwaje ukivamia nyumba yao ya ibada ukaichoma? Eh? Umevamia nyumba yao ya ibada ukaitia moto. Jambo hili ni jambo ambalo lazima watu waangalie. Usitumie akili yako ambayo imejaa pumba katika kuhukumia sheria. Usijifanye wewe una imani nyingi. Unajifanya unatetea dini katika njia ambayo ni ya batil. Mtume sallallahu alaihi wasallam mafunzo ambayo ameyatoa, na Abu Bakar radhiallahu anhu akiwa anaeleza watu anasema, wa idha wajadtumun nasa akifina fi sawmatin, mkiwakuta watu ambao wamekaa katika nyumba zao za ibada, fala tataarradu lahum, msiwatishie lolote, bali msiwafanyie jambo lolote, waacheni wa mafihim alayhi min sawmatihim, waacheni na nyumba zao za ibada ambazo wanafanya. Sasa fa in qataluukum faqtuluhum haythu thaqiftumuhum, kama wakiwavamieni faqtuluhum haythu thaqiftumuhum. Lakini hiyo sio mtu usikie mtu amepiga Rwanda kuna msikiti umevamiwa watu wamechomwa, na wewe hapa Kisimani ukaenda kuchoma kanisa. Hii ni akili ambayo ni finyu. Hii ni akili nyembamba, na Uislamu hautaki akili nyembamba. Uislamu unataka fa'tabiru ya ulil albab, watu wenye akili zilizokamilika. Fa'tabiru ya ulil absar. Taib, watu ukasikia Burundi huko kuna msikiti umechomwa, na nyinyi hapa mkaondoka hapa Masjid Sunna mnaenda kuchoma kanisa Bombolulu. Si mambo hayo. Hao watu wa huko kondi ambao watajua watafanya nini? Taib, si hapa. Na hiyo ndiyo sheria ambayo inasema. Hivyo ndivyo sheria ambayo inasema. Bali mda mwingine, la tahmilannakum ghiratukum ala dinillah fataqtulul abriya. Msibebwe na wivu wenu kwa dini ya Allah kwa sababu eti mnaipenda dini, mkaenda kuua watu ambao hawana hatia. Dini haikuamrishi hivyo. Wewe kuna ndugu yako mfano ameuliwa, hata kama atakuwa ni sheikh, hata kama ni ustad, alafu wewe wivu katika dini ukakubeba ukaanza kushika panga unachinja watu barabarani. Dini haisemi hivyo. Huo ni wivu ambao hauzai. Hizo zinaitwaga ni pressure za nguvu ya soda. Nguvu ya soda, sijui mnaielewa nikisema hivi. Ile pressure ya nguvu ya soda, ile ukitoa kile kizibo ikafura, ikiporomoka inaondoka. Na hii pressure imeangamiza watu wengi sana. Hata baadhi ya ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia wakawa wametoka mfano katika njia ile ya tabligh, kisikia fi sabili llahi markaz, maana yake lazima liongeze neno markaz hapo ndio litaeleweka.
في سبيل الله مركز هاو watu ambao ni matabligh Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri kwa kazi yao ambao wanaifanya lakini sisi huwa atuachi kuzungumza lile la haki kwa sababu mtu amefanya jitihada tayib ni sawa sawa na mtu ukiona anajenga nyumba amejenga nyumba kubwa ndefu nyumba ndefu sana kwa sababu amejenga nyumba ndefu mara kuja kuimaliza ni baada ya miaka 10 lakini anajenga tu anaongeza anaongeza anapanda mpaka dishani ana sisi tunasema naam umejitahidi katika kujenga lakini hii nidhamu ambayo umeitumia hii jamani hata barabara zenyewe za kimataifa zijengwi kwa muda kama huu na kama ndio hivyo hata zabuni nafikiri zisingetolewa eh zabuni zisingetolewa mtu akupatie zabuni ya kujenga nyumba yako hiyo nyumba unaijenga miaka 10 hiyo si zabuni sasa hiyo ndio njia ambayo watu nawaeleza ndugu zetu haulai tablighien yani tunasema ni ndugu zetu yani katika dini ya Kiislamu lakini katika njia ya da'wa sisi hatuko nao katika njia ya da'wa wao wanachukua watu mashallah wanawahimiza wanatoka katika da'wa wakitoka nao wanakuja kama msikiti hapa Masjid Sunna wanaweka viti vyao wanaweka magodoro yao begi wanakaa hapa mfano wiki moja au siku 7 au siku 10 au 40 kama wanavyozipanga watawaita watu watafuata hiyo njia yao lakini hao watu ambao umetoka nao na wao pia kwanza wanaenda kulingania mtu ametoka ni siku 7 tu umeondoka naye hiyo siku ya kwanza na yeye mnampatia kalima na yeye mnampatia kalima na wewe changia bana zungumza wewe zungumzia uzito wa la ilaha illa Allah anaenda kuzungumzia uzito wa la ilaha illa Allah ana khibra gani katika kuzungumzia uzito wa la ilaha illa Allah na mambo haya watu kieleza watu wanaona kwamba labda mnawaonea kwa nini mnafanya hivi la sisi tunajaribu kuwaeleza jambo ambalo la ukweli walijue bali mimi ukisikia nazungumza mimi nasema labda wewe ushawahi toka nao kaona na mimi nimetoka nao na nimelala mpaka katika markazi zao na hivi ninavyokueleza kuna vijana ambao walikuwa mwaka jana wamemaliza 8 mwaka jana tu wamemaliza 8 hawaja soma katika dini jambo lolote wametoka fi sabilillah na wao wameenda kufanya dawa wamelingania wameenda na wamelingania kazunguka wakaenda huko sehemu za choni wakazunguka sehemu za rabai wakazunguka wakaenda huko sehemu za kilifi huko na wao wanaenda kulingania hilo jambo la kwanza jambo la pili wale wakishamaliza wakiachana nao kimya kimya kila mmoja anachunga shughuli yake sasa ile imani ambayo umemjaza ile imani ambayo mtu anatoka nayo huko kiasi kwamba mimi kuna kijana ambaye niliwahi muona alikuwa ametoka fisabilillah akiona mwanamke analia akiona mwanamke analia sasa ndugu zangu hii ndio imani ambayo maswahaba walikuwa kijaza ndani ya roho za watu tuseme ukweli tuseme ukweli Masahaba walikuwa kiona wanawake wanalia. Hiyo ndio imani. Takiona mwanamke. Dunia imeangamia. Jamani, hii sio ambayo watu masahaba wale. Haya ndio yalifikia siku moja masahaba walienda katika msikiti. Vitu vinasema katika vitabu vya sira kwamba Imani Abdurrahman ni Abu Ubaida walipoenda katika da'wa mara kijana akawa anatoa darasa kijana alipotoa darasa akatoa darasa ile darasa ambayo ametoa watu wakalia msikiti mzima watu wakalia lakini yule sahaba hakulia ipokuwa hakulia baada ya darasa kumalizika watu wanateremka juu ya mimbar alafu akamfuata ile kijana akamwambia kijana hebu njoo kijana alipokuja akamwambia nastafti qalban hebu tuulize mioyo yetu ima mimi nitakuwa nina dosari katika imani yangu ndio maana sikuathirika na mawaidha yako sawa au itakuwa wewe darasa ambalo umetoa lina matatizo wewe kijana unatoa darasa msikiti watu wanalia hivi watu wanalia tunasikia kelele yani utafikiri kumefungwa maspika ndani ya msikiti watu wanavalia Alafu mimi tu mimi ambaye nimekaa kwenye darasa la mtume chozi halijatoka ina maana ima nitakuwa mimi na matatizo ya imani au wewe ndio utakuwa na matatizo
yule kijana hapo hapo akamjibu akasema ya sahaba ta rasulillah, ewe sahaba wa mtume, mimi ndo na matatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile darasa ambalo nimelitoa hapa na namna nilivyokuwa nalipanga, nilikuwa nakusudia watu walie, yani nilikuwa na walenga walie. Sasa wewe unatoa darasa watu walie, hii nini? Hii ni kwa sababu mambo ambayo tunakuwa tunayafanya huwa yakiwa yanatoka ndani ya moyo yanaingia ndani ya moyo moja kwa moja. Sasa wale watu ambao wanakuwa umetoka, mtu umetoka siku 40 unaona mwanamke unalia, hiyo ndio iwe ni alama ya kwamba mashallah imani imejaa. Lakini angalia hiyo imani ikija kuporomoka, ndugu zangu, angalia hiyo imani ikija kuporomoka, yani inashuka, ndio inaitwa nguvu ya soda. Sasa hivi imani hiyo ikiporomoka, fup, kilemba hutokiona, kanzu hiyo hutoiona. Angalia anapoishia kijana kama huyo. Kijana ataishia, bali mwingine inawezekana akashangaa na kufa disco. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ile imani ambayo alikuwa ametengenezewa ilikuwa sio imani yenye misingi, ni imani ambayo ilikuwa haina mashiko. Ni imani ambayo ilikuwa imebaki tu. Siku moja Abubakar alitoka. Wewe si uzungumze Abubakar alitoka? Zungumza umalize. Siku moja Abubakar alitoka akakutana na Mtume, akakutana na Umar, wakaenda msikitini. Si umalize? Ndugu zangu katika imani, Abubakar alipotoka, Sayyidina Abubakar, machozi yanaanza kutoka. Yaani kutoka tu ndo unalia. Kutoka kwa Abubakar tu wewe ushalia. Je, ukizungumza kilichompata huko njiani ndio itakuwaje? Kwa mambo kama haya ni mambo ambayo huwa hayalengwi. Haya nimeyataja tu kwa munasaba katika kuheshimu nyumba za ibada. Kwamba mambo ya imani yako ukiona imejaa na jazba, jaribu kuituliza na aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usipandishe pressure kumbe kuna mabomu ambayo unapiga ukiwa umejificha, unajifanya wewe una jazba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, uktulu, uktulu, weni, weni. Kumbe ni mabomu umeyapiga huko ulipokuwa umejificha. Nikisema mabomu sikusudii gurunedi, na uzungumzia mabomu ya bangi, ndio mabomu ambayo nakusudia. Inawezekana mkawa mja nielewa. Wewe unaenda unavuta vitu vyako huko. Weni, weni, vunja, vunja. Mtu tu kagongwa na gari tu, maduka yanavunjwa. Eh? Mtu kauliwa tu, mpesa za watu zimeenda, laptop za watu zimeenda, simu za maduka ya simu yameenda kwa sababu ya mtu mmoja. Sio hii, huu ni ufisadi. Huu nini? Huu ni ufisadi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza mambo haya ndani ya Qur'an. Wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasr wallahu la yuhibbu al fasad. Allah apendi ufisadi. Wewe umepata janga, kuwa na subira. Umevunja duka la mtu, mali ya mtu imeenda, kwa sababu eti lazima tuwaonyeshe kwamba sisi tuna hasira. Si mambo kama hayo. Lazima tutumie utaratibu ambao unafaa katika tahkimi sharia, katika kuhukumu mambo ambayo ni ya kisheria. Surat al-Hajj aya 40 ambayo tulikuwa tunazungumzia, walaula dafu Allahi nasa. Ama as-salatu bimaana as-salati shar'iyya, sala kwa maana ya sala ya kisheria ile ambayo tunaizungumzia, ni kauli ya Allah ambayo inasema alladhina yu'minuna bil-ghaib wa yuqimuna as-salat, na wanasimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, surat al-Baqara aya 3. As-sala bimaana as-salati shar'iyya liyawm al-jum'ah. Na neno as-sala limekuja kwa maana ya salat al-jum'ah, sala ya jumaa. Wa minhu qawluhu ta'ala ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ah, idha nudiya lis-salati, ikinadiwa sala, ikitangazwa sala, ina maana sala hiyo ni sala ya nini? Salati al-jum'ah. Fas'u ila dhikrillah wa dharu al-bay'a dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun, surah al-jum'ah aya ya 9. Katika aya hii kuna baadhi ya watu ambao wameingiza baadhi ya fikra. Fikra zenyewe, kuna baadhi ya watu wanaitwa Jumaa wa Dhuhur. Jumaa wa Dhuhur. Sijui hao umeshawahi waona? Jumaa wa Dhuhur. Kuna madhehebu yanaitwa Jumaa wa Dhuhur. Sheskia hiyo. Kuna baadhi ya madhehebu wao wakiswali swala ya Ijumaa wanaswali na Dhuhuri.
wakisema hivi, swala ya Ijumaa ilipokuja, imekuja ni Ijumaa, lakini haijaondoa swala ya dhuhuri. Kwa hiyo swala ya dhuhuri bado iko pale pale. Tuna swala Ijumaa na tuna swala ya dhuhuri. Hayo madhehebu yako. Mimi maeneo ya nyumbani hayo umeshayaona kabisa, mpaka wana msikiti wao kabisa. Na huyo shekhe wao ni shekhe mkubwa, si shekhe mdogo, na ni babu yangu huyo shekhe. Babu yangu anaitwa Sheikh Mustafa. Huyo yeye baada ya swala ya Ijumaa unasikia kuna kimiwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, salati dhuhur. Na ukitaka kupata maelezo haya, nenda kwenye kitabu cha Kiswahili kinazungumzia tarikh ya Sheikh Abdullah Al-Faris. Ukienda katika historia ya Sheikh Abdullah Al-Faris, kitabu mashuhuri kiko cha Kiswahili, utaenda uangalie safari zake. Kwenye mlango unazungumzia safari zake za dawa. Alivyotembea, kaenda Tanzania, kaenda sehemu za Tabora, kaenda sehemu za Mwanza, kaenda sehemu za Kigoma, kaenda mpaka Bukoba. Utafika sehemu alienda akakutana na madhehebu yanaitwa Ijumaa na Dhuhuri, na namna gani alitoa hukumu katika masala hayo. Yameelezwa kwenye kitabu cha historia ya Sheikh Abdullah Al-Faris. Tayib. Kwa wao wanasema, angalia aya inavyosema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah. Haija kusema idha nudiya lis-salati al-jum'ah. Aya ikusema idha nudiya lis-salati al-jum'ah, itakaponadiwa, itakapoadhiniwa swala ya Ijumaa. Imesema itakapoadhiniwa swala siku ya Ijumaa. Ina maana siku ya Ijumaa inajihusu na hii swala inajihusu. Tayib, wakatoa maelezo mengi ambayo hayana mashiko yani katika sheria yani. Fas'u ila dhikrillahi wa dharul bay', dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. As-sala bi maana salati al-janaza. Na sala pia kuna sehemu kuja katika Qur'ani kwa maana ya sala ya janaza. Wa min dhalika qawluhu tabaraka wa ta'ala, wala tusalli ala ahadi minhum mata abada. Wala tusalli, na wala usimswalie. Wala tusalli, na wala usiswali ala ahadi, kwa yoyote ambaye mata abada, amekufa miongoni mwao maisha yako yote milele yani. Wala takumu ala kabrihi, na wala usisimame katika kabri yake. Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasikun. Hakika hao watu kafaru billah, wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi na mtume wake, wa matu wa hum fasiqun, na wamekufa wa hum fasiqun, hali ya kuwa ni mafasiq. Surati Tauba aya ya 84. Wal maqsud huna, na makusudia ambao tunataka kuzungumzia hapa ni as-salatu shar'iyya, ni swala ambayo ni ya kisheria. Fahiya ambayo aqwalun ni maneno, wa af'alun na vitendo, miftahu at-tahur funguo zake ni udhu, wa tahrimu at-takbir na uharamu wake ni takbira, wa tahlilu at-taslim na uhalali wake ni salam. Sasa maneno haya yanahitaji kuelezwa. Nini maana funguo za swala ni tahur, na uharamu wake ni takbir, na uhalali wake ni salam? Sawa, kutaeleza kulingana na maneno ambayo yameelezwa hapa. Isipokuwa tu jambo ambalo inabidi tulifahamu ni kwamba hizi ahkamu za salati na hizi sala zote ambazo tumezieleza, tuzitambue kwamba zinakuja bimaana sala. Linakuja sala, tumekuwa tumeenda kuswali ai salatu aljanaza, tukawa tumeenda kuswali bimaana salati adh-dhuhri, tukawa tumeenda kuswali bimaana salati aljumaa. Tunatumia neno as-sala, niswalie, niswalie maana yake niombe dua njema. Sawa, ndio maana niswalie. Nenda kamswalie fulani. Mfano katika baadhi ya hadith imekuja mtume salla ala kabri fulani, salla ala fulani na alikuwa shazikwa. Fadhahaba an-nabiy fa salla alayha. Tayib, mfano kuna mwanamke imetaja katika kitabu salatul janaza, ahkamul janaiz ya Sheikh Al-Albani, kwamba kuna mwanamke ambaye alikuwa anafanya kazi ya kusafisha msikiti wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa masahaba yani faqallalu min shaniha, wakaona huyu ni nyanya ambaye amekufa, alikuwa anafanya kazi ya kusafisha msikiti, haina haja ya kumsumbua mtume kumuita njoo kumswalia. Sawa, wakaenda wakamuandaa, wakaoshwa, wakavishwa sanda, wakamswalia, wakaenda wakamzika.
Mtume sallallahu sallamu akawauliza msikitini, yuko wapi yule mwanamke ambaye alikuwa akifanya kazi ya kusafisha msikiti, mbona simuoni? Sawa. Masahaba akamwambia ya Rasulullah, innaha matat fasallina alaiha wadafannaha. Yule mwanamke alikufa, tukamswalia na tukafanini? Na tukamzika. Mtume sallama akawalaumu sana. Kwa nini msingeniambia? Kwa nini msingenieleza mimi ndo nikamswalia? Fadhahaba fasalla alaiha. Mtume sallama akaenda fasalla alaiha, akaenda akamswalia. Hii swala ambayo inakuwa yani fadaa laha. Fadaa laha, akamuombea, yani alienda pale pale katika kaburi yake fadaa laha. Si kwamba alienda pale akaenda Allahu Akbar, akasoma suratul Fatiha, thumma swala ala nabi, alafu akaanza kuomba. La, bali alienda pale kwa ile kaburi yake mwanamke akamuombea. Sawa? Ambalo ni jambo jaiz na lina ikhtilaf. Lakini anasema fasalla alaiha. Na ni makaburini, si kwamba alienda akarukuu wala akasujudu, bali alienda fastaghfara laha wa daa laha. Akamuombea msamaha yule mwanamke, wa daa laha, na akamuombea dua. Sawa ndugu zangu? وهذا التعريف ناي تعريف يا صلاه ambao tumeitoa hapa ma'khudh min alhadith, imechukuliwa katika hadithi alwarid ambayo imepokelewa an aliyin, kutoka kwa Ali, ani nabi sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa mtume aliposema miftahu salati at-tuhur, miftahu salati at-tuhur, funguo za sala ni udhu, ni tahara. وتحريمها التكبير نو حرام وصالة نتكبير وتحليلها التسليم نو حلال وصالة نكتوى سلام. معنى من نهاية نقوم الصلاة أقوال صالة نمنين من نيابي يدخل فيها قراءة القرآن ندان يقسم صالة نمنين ندان يمن نهاية كنا نجيا قسم القرآن na adhkari za kufungua swala zile za iftitah na takbira Allahu Akbar Allahu Akbar tayib wa adhkari ruku' wa rafi' minhu kama Allahu Akbar sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd wa sujud na adhkari za sujud wa adhkari ma baina sajdatayn na adhkari za baina sajdatayn kama rabbi ighfirli warhamni wal julus li tashahudi na ile adhkari za attahiyatu lillahi almubarakatus salawat tayib hayo ni maneno. Kwa hiyo maneno yote ambayo unayasema ndani ya swala ni kalimatin wa alfadh maaluma. Hilo ndo linazingatiwa. Kwamba ni maneno na matamshi maalum, usiingize yako. Usiingize maneno yako. Labda sehemu ambayo umeruhusiwa kuingiza maneno yako ambako utakuwa unajiombea wewe. Na pia maulama wanasema al-adhkaru al-warida ala lisani an-nabiy ghaniya an ma taridu binafsik. Sawa? Maneno ambayo yamepokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yanakutoshia wewe kujiombea zaidi ya kutafuta maneno yako mwenyewe. Lianna jama'at khairi dunya wal akhirah. Kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamepokea khairi zote za duniani na akhirah. Tayib. Allahumma inni a'udhuka min fitnati al-mahya wa mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min adhabi al-qabr. Eh? Sasa unataka nini tena? Rabbana atina fi dunya hasana. Pia kuna sehemu inataja katika adhkari za tashahud. Ha, wewe unaenda kuomba kitu gani kingine cha ziada? Mwenyezi Mungu nakuomba gari. Kizikana unaomba gari, sivyo? Mwenyezi Mungu nakuomba unipatie gari ya Mercedes. La hawla wala quwwata illa billah. Hiyo ni dunia sasa inakuwa inakupeleka mbio. Uja haramishiwa, sawa? Uja haramishiwa. Mfano kama kuna sahaba ambaye aliomba, Mwenyezi Mungu nakuomba, Allahumma inni as'aluka qasran abyadan fi hafatay aljanna. Mwenyezi Mungu nakuomba kasri nyeupe tena kwenye pembezoni mwa pepo. Yaani kashaichagua hiyo kasri na pia ipatikane sehemu gani? Tayeb. Hiyo imepokelewa katika dua za masahaba. Wakaambia tosha dua ambayo umeomba inatosha. Sasa ina maana wangeanza kuipamba hiyo kasri je? Na kesha kuwa ni nyeupe pembezoni alafu akitaka na garden. Eh? Tayeb, iwe na swimming pool. Alafu afual, vitendo, hayo ni maneno, vitendo. Yadkhulu fiha alqiyam.
Ndani ya vitendo vya sala kuna ingia al-qiyamu, kusimama, warukuo na kurukuo. Acha maneno, vitendo hivyo. Kusimama, kurukuo, warafu minuhu, kutoka katika kurukuo, wasyud, waljulusu baina asajiratain, warafu uliyadain, fi takbirati l-ihram, wa fi takbirati l-intiqal, au inda tasmii, eh? Walisharatu bil-usbu'i fi tashahudi, na kuashiria kwa kidore. Ina maana ya nini? Ni kitendo. Sawa. Wa hay'atul qadamaini, na namna ya kusimamisha nyayo za miguu, fi safi, katika safu, wa fi sujudi, na katika kusujudu, wa baina sajdatayn, na katika kusujudu, wa fi tashahudi, na katika tashahudi. Hivyo ni vitendo. Sawa. Tuliposema miftahu at-tuhur, funguo za swala ni udhu au tuhur, qayidun, hii neno ambalo limefunga, ihtiraziyun, ambalo linazuia. Hiyo ndio maana qayidun ihtiraziyun. Ay kullu aqwalin wa af'alin min jinsi ma sabaka la yushtaratu laha at-tahara. Kwa sababu gani? Kwa sababu baadhi ya maneno na vitendo ambavyo vimetangulia kusemwa huku havina sharti ya tahara. Mfano kusujudu, si sharti sijida uwe na tahara. Si tumefahamia? Inawezekana ikawa mnatatizika. Kuna si inaenda inaita sijida tu shukri. طيب سجدة الشكر لا يشترط لها الطهارة. هنا شرط يعني يا طهارة ما دام umepata jambo la khairi wakati wote unaruhusiwa kusujudu, hata kama ni pembezoni mwa barabara, hata kama ni kwenye gari, hata kama ni kwenye meli, hata kama ulikuwa uko sokoni, umepata jambo ambalo limekufurahisha ambalo unastahili kumshukuru Allah, unaruhusiwa kusujudu hapo hapo, na si sharti uwe na udhu. طيب hiyo ndo maana sida, na maana ni sida hiyo. Kusema Allahu Akbar si ni kauli, si ni maneno. Kwani kusema Allahu Akbar lazima uwe na udhu? Si lazima uwe na udhu. Kusema sami Allahu liman hamida, au kusema subhanallah, au rabbi ighfir li, ambavyo ni vitendo. Au kusoma Qur'an kama ambavyo utakuja kueleza, kusoma Qur'an pia si sharti, ni mustahabu mtu kija kusoma Qur'an iwe na udhu, lakini si wajib. Sio wajib, ni katika kupamba hayati za kusoma Qur'ani, lakini si lazima uwe na udhu ndo usome Qur'an. Masahaba walikuwa kisoma Qur'an huku wanalisha wanyama, wanasoma Qur'ani huku wako mashambani wanalima. Haya, kuna sehemu gani tena walikuwa wanaenda kuchukua udhu? Na mazingira ya mtu akiwa katika kulima inajulikana, inakuwa hana mazingira ya kuwa na udhu. Lakini walikuwa kisoma Qur'ani mashambani, wakisoma Qur'ani katika malisho ya wanyama. Taib, ambayo hakuna kaidi ya kwamba walikuwa na udhu. Tukisema wataharimu wa takbir, uharamu wa sala ni takbir, maana yake pia ni kaidun ihtaraza bihi, ni fungo ambalo tumezuia kwalo ayi ibadati min jinsi masabaka, kwamba ibada zote ambazo zimetangulia laisa taharimu wa takbir, kwamba ukisema ukitoa takbir si haramu wewe kufanya matendo haya. والمراد نما انا منن هايو انه بالتكبير كما هو كتو تكبيرا يدخل المرء في الصلاه هو umeingia katika sala ويحرم عليه به نني حرام kwake الاكل كولا والشرب كونيا وكلام الناس na kuzungumza na watu والحركه المخرجه له na kutembea au kufanya vitendo ambavyo mukhrija vinamtoa an hay'ati almusalli katika mazingira ya kuswali duna haja pasina dharura. Pasina nini? Dharura. Kama tutakavyokuja kuzungumza hunaka harakati allati tajuzu fi'luha, kuna baadhi ya harakati ambazo zinaruhusiwa wewe kuzitekeleza, wa in kunta fi salati, hata kama utakuwa ndani ya nini, hata kama utakuwa ndani ya sala, ambazo utakuja kuzieleza. Mfano labda tutaje baadhi, kama mfano qatlu alhayya, eh, kuwa mnyama ambaye anadhuru, qalhayya walaqrab, kuwa nge, kuwa nyoka katika swala, unaruhusiwa kuua mnyama kama huyo na wewe uko unaswali. Sasa tasawwar, hebu vuta taswira, mnyama huyo utamuaje na wewe unaswali? Imam, hebu fikiria hapo, wewe unaswali alafu nyoka amekuja. Mwenyezi Mungu atuepushe na wadudu hao. Maana kuna baadhi ya watu ukitaja mdudu huyo hata kulala halali. Wako kabisa,
ukimtaja ndani ya nyumba hakukaliki, bali yawezekana ukalaumiwa hata zaidi ya madhambi yote ambayo umetenda. Usitaje kabisa, sema mdudu. Sema mdudu mbaya, hapo ndo utakuwa umeshataja mdudu huyo ambaye ni nyoka. Umeona, usimtaje kwa jina kabisa. Wako watu kama wao, lakini Mungu amemtaja hivi hivi, hayyatun tas'a thu'ban, sivyo? Lakini basi sasa tuseme mdudu mbaya hivi, muue kwenye swala. Sasa na wewe ni imamu, sasa wakati huo watu watakaa kweli? Amepita hapo, ukaangalia ukatoa chuma. ukamponda ukatembea naye, ukamponda akapita kwa miguu ya watu watakaa? Tulieni, kwa sababu hiyo ni kazi ya imamu. Imamu ndo anamuua, mwacheni imamu amuue. Akishamuua arudi aendelee. Na uenda alikuwa anasoma hiyo aya, annaha hayyatun tas'a. Huyo. Kwa hiyo ni jais, mazingira yote, wadudu kama hao, akrab, nge, au mdudu ambaye wewe unamjua ni mdudu mbaya, unaruhusiwa kumuua ndani ya swala. Muue mpaka pale unapojua umeshamuua. Pale ulipo na damu ikitoka iharibu swala yako. Sasa huyo nyoka bila shaka alikuwa anatisha huyo pia. Lakini pia tujalie amekorosha damu, ili damu pia haiharibu swala yako. Sahihi. Haiharibu nini? Haiharibu swala yako. Kwa sababu ile damu haiti ni damu masfuh. Maulama wametaja damu ambayo inaharibu swala ya mtu au inaharibu udhu wa mtu ni adamul masfuh. Damu masfuh. Na Allah ameitaja hivyo hivyo ndani ya Qur'an. Kikumbuka hiyo aya takuja kuitaja. Qul la ajidu. Qul la ajidu ma fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa ay an takuna yakuna illa an yakuna maytatan aw daman masfuh. Qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuha. Kwa hiyo imehusishwa ni damu masfuh, na hiyo ndiyo kaulu rajih, hiyo ndiyo kauli ambayo yenye nini, yenye nguvu. Kwa hiyo damu ndogo ndogo ambazo zinatoka hazihesabiwi kwamba zinaharibu tohara ya mtu. Sahib, huyo mdudu ukimuua pale ambapo unamaliza kumuua, ina maana unarudi kuendelea na swala yako pale pale kama kawaida. Sawa ndugu zangu? Damu masfuh ni damu inayotiririka, damu nyingi ambayo inatiririka, hiyo ndio inaitwa damu masfuh. Taib, lakini damu mfano imeruka au ulikuwa unachinja mnyama damu ikaruka ika, ile haiti ni damu masfuh. Masfuh ni ile damu ambayo itakuwa imetoka ikawa imetoka kwako wewe mwenyewe, na hiyo asili ndio inaitwa damu masfuh. Taib, na ile ambayo inakuwa imetoka kwa mnyama ikawa ni haramu kuila, kama wale watu ambao wanatengeneza keki za damu. Sema keki za damu, sio itaeleweka. Ile damu inagandishwa, watu wanakata saladi, kachumbari nini, vitunguu, wanadondosha mle ndani alafu wanaigandisha. Hili ni haram kwa sababu inakuwa ni damu masfuh. Na hii ndio inakuwa inaachana na damu ambazo unakuwa umechinja kama nyama, alafu ile nyama si inakuwa na baki ya damu. Ile baki ya damu si haram kwa sababu sio damu masfuh. Tayeb. Kwa hiyo ni haram kufanya vitendo ambavyo vinakutoa katika mazingira sala. Lakini kama kuwa mnyama au kutembea katika kufuata sutura, haiingii katika hukumu ya nini? Hukumu ya kuharibu sala. Na yale masala ya kwamba thalatha harakati. Thalatha harakati, usivuke haraka tatu, sala imeharibika, hayana dalili. Maneno hayo hayana nini? Hayana dalili. Kwa sababu katika kufuata sutura, tukizungumzia mlango huo inshallah, tutagundua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametembea zaidi hata ya haraka tatu. Zaidi ya nini? Ya haraka tatu. Haiwezekani ukatoka pale
katika hiyo hata hiyo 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 nani video uje mpaka kwenye ukuta kwa haraka tatu. Hapo ndo unaonaga watu wanajisumbua hapo. Kwa swali sio unaonaga wanajisumbua. Eh? Paka mtu anajipima. Anajipima ananyosha mguu alafu. Ya sasa hiyo ni nini sasa unafanya? Unataka kujenga nyumba hapo? Hakuna mambo hayo. Wewe tembea. Tembea kafuate sutura. Na hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizuia mnyama asipite mbele yake. Riwaya ina, katika Sunan ya Abi Daud inasema ni mbuzi. Mbuzi anataka kupita mbele ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembea hatta lasqa batnahu bil jidal. Mpaka tumbo lake Mtume likagusana na ukuta. Sasa hebu fikiria alikuwa ametembea kiasi gani. Huko anamzuia mbuzi anakuja. Huko anamzuia mbuzi anakuja. Hatta lasqa batnahu bil jidal. Ngoja kidogo tumalize alafu watu watakuja please. Namaliza kusaidia hapo. Alafu tahlil wa taslim maana yake ni kwamba ukishamaliza kutoa salamu anna almar'a idha sallama kwamba mtu akitoa salamu fi akhir salam mwisho wa sala halala lahu ma harama alayhi inakuwa ni halali. Halala lahu ma harama alayhi inakuwa ni halali mambo ambayo yalikuwa ni haramu kwake. Lama kabbara takbira tal ihram wakati alipopiga takbira ihram. Kwa hiyo ukitoa takbira ihram ni haramu kufanya jambo ambalo liko nje ya sala, na ukitoa salam inakuwa ni halali kufanya jambo ambalo lilikuwa ni haramu kulifanya ndani ya nini, ndani ya sala. Hiyo ndio taarifu ya maneno haya. Na kabla ya kuruhusu watu waanze kuuliza maswali, tumeshazungumzia mambo hayo. Kwa hiyo leo mimi nilikuwa nataka tuzungumzie ar-ruknul awwal min arkani as-salat. Ar-ruknul awwal min arkan as-salat. Na nguzo yenyewe ambayo ni nguzo ya kwanza min arkani as-salat ni al-qiyam ma'a al-qudra. Al-qiyam ma'a al-qudra. Nilikuwa na karatasi yangu hapa lakini sioni. Tayib, al-qiyam ma'a al-qudra. الركن الاول miongoni mwa nguzo za swala, taeleza tu kwa ufupi ni kwamba baada ya wewe kuchukua udhu ukaingia sehemu ambayo unataka kuswali, bila shaka moja kwa moja ukifika unasimama. Ukifika unafanya nini? Unasimama. Na kule kusimama kwako, kule kusimama kwako ni nguzo ya kwanza miongoni mwa nguzo za swala, na hii ndio nguzo kubwa kabisa na ya msingi, nguzo kwanza na ya muhimu. Na hii ndio Allah subhanahu wa ta'ala ameieleza katika aya nyingi, kwa sababu aya nyingi zimekuja kwa kutaja neno al-qiyam, kwa kutaja neno al-qiyam, ambazo nimezikusanya hapa kwa ujumla. Aya ya kwanza katika surati al-Baqara aya ya 3 ambayo tumeitaja, Allah anasema alladhina yu'minuna bil-ghaib wa yuqimuna as-salat. Kwa hiyo yuqimuna as-salat si kwamba yusallun, bali wanasimamisha sala. Na ukisikia kusimamisha sala ina maana wanatekeleza sala wakiwa wamefanya nini? Wakiwa wamesimama. Hiyo ndiyo dalili ya kwanza ya ar-rukni. Dalili ya pili ambayo ni ar-rukni ni kauli ya Allah wa aqimus salata wa atuz zaka. Wa aqimus sala wa aqimus sala na msimamishe sala. Ina maana ni dalili inaonyesha kwamba sala mtu akija kuswali al-asli ni awe amesimama. Dalili nyingine kauli ya Allah katika surati Taha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dhikri. Innani hakika mimi ana Allah, mimi ni Allah, la ilaha illa ana, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki illa ana isipokuwa mimi ambaye ni Allah, fa'buduni basi niabudu mimi, wa aqimis salata na usimamishe sala li dhikri kwa kunitaja mimi. Surati Taha aya ya 14. Aya nyingine ambayo inazungumzia kusimama katika sala, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila sala, idha qumtum mtakaposimama kwa ajili ya sala. Kwa hiyo tayari aya unaiunganisha na neno al-qiyam kwa maana ya kusimama. Aya nyingine katika surati Nisa wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus sala faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka. Faida kunta fihim aya hii inazungumzia swala katika vita. Swala ambayo inaitwa ni salatul khawfi. Salatu al-khawfi. Swala ambayo ni ya vita. Inshallah Allah akitujalia tutaionyesha huwa inaswaliwa vipi.
وإذا كنت فيهم نوكيوا كواو فإذا كنت فيهم أكيوا بموجناو في معركة الجهاد في ساحة القتال مكو كتك وانجا وفيتا ما بامبانا يا جهادي فأقمت لهم الصلاة وكسمام شصالة كواو فالتقم طائفة منهم معك وسمام باذي واتو بموجنا ويوي إنمانا وسمام فالتقم وسمام سيو فليصلوا فالتقم وسمام كوانزا سورة النساء آية مية نمبيل آية مية نتاتو بيه نندينا سيما فإذا اتمأننتم نكما متقوم مشاپة وطوليفو يعني فيتا يكاو يميشا مرود مجنباني أو مفمزيكا فأقيم الصلاة باسي سمامشا صلاة سمامشا صلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا ويوزو ني آية أمبازو نيمزي كسانيا أبا كواجيليا كويليزا الركن الأول ني القيام مع القدرة كسماما كتك صلاة مع القدرة فموجنا نيني فموجنا ويزو ويو يستثنى من ذلك من لا يقدر على القيام كتك ننهيلي تناوندوا متو أمبايا هنا ويزو وكفانيني هنا ويزو وكسماما أتصالي أكيوا مكيتي فإن لم يستطع فعلى جنبه atakuwa amelala kwa ubavu na huo kulala kwa ubavu pia kuna aina yake na kama uwezi fa mustalqiyan ala dhari atalala kwa mgongo wake atalala kwa mgongo wake fa illa miyasati kama hizo hali zote hawezi fa ala ayi halin kana basi ataswali kwa hali ambayo atakuwa nayo hiyo hali itajijua ikoje sasa yeye mwenyewe hapo ndiye atakuwa anajijua ni hali gani ambayo atakuwa nayo yani rukni alawwal min arkani الصلاة سؤال نعم سؤالي زوري عبادة ambayo walikuwa wanafanya watu wa Ibrahim ni ibada ya ibadatil asnami mahdha ni ibada ya kuabudu masanamu moja kwa moja ambayo haihusu kumwabudu Allah hata kidogo yani ule ndio ule ushirikina bubu kabisa unafanya ushirikina kwa kuabudu sanamu si kwamba unasema ili sanamu labda linaniombea kwa Allah aa unaabudu sanamu kabisa kiasi kwamba ukiangalia zama za Ibrahim na zama za mtume ushirikina wa zama za mtume na ushirikina wa zama za Ibrahim ni tofauti zama za Ibrahim watu walikuwa wanaabudu masanamu moja kwa moja moja kwa moja hayana uhusu kumwabudu Allah zama za mtume watu walikuwa wanaabudu masanamu kwa kufanya tawassuli na masanamu ndio maana wakasema la na'buduhum illa liqarribuna ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa sisi hatuabudu masanamu haya isipokuwa yatukaribishe kwa Allah iwe ni sababu ya kuwa karibu na Allah ina maana tunapitia masanamu ili yatuelekeze kwa Allah sasa umeona ushirikina wa aina ya pili alafu ushirikina ambao unafanyika sasa hivi mfano ukisema lakini pia makanisani kunafanyika nini ushirikina sisi tunasema naam ushirikina unafanyika makanisani na si kwamba ni leo hata zama hizo mtume anakuja farqa baina shirki alyahudi wan nasara wa baina shirki ahli al-awthan unaona mtume alitofautisha kati ya ushirikina wa mayahudi na wanasara na ushirikina watu wa kuabudu masanamu Allah anasema innal ladhina kafaru min ahli al-kitab wal mushrikin unaona hakika wale ambao wamekufuru min ahli al-kitab wal mushrikina na washirikina umeona limadha kafara ahli al-kitab wa fi ay shay'in kafara أهل الكتاب ومكفروا في بنا نجامبغان ومكفروا لأنهم قالوا عزير ابن الله ومسيح ابن الله ومسيح عزير نموانا ومونغ ما يهودي
na Wakristo wakasema Isa ni mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini wakatafautishwa kati yao na washirikina wengine. Kwa hivyo sasa hawa ambao wako na makanisa au masinagogi kama wanavyoita, haya majumba ambao wanatumia katika ibada, wao asili yake hutumia katika kumwabudu Mungu, lakini wakafanyia ndani yake ushirikina. Ima ushirikina katika tawasuli, au ushirikina katika kutengeneza albunua, kwamba Mungu ana mtoto, sawa? Au ushirikina katika kusema Mungu yuko na nafsi ngapi? Nafsi tatu. Lakini bado wako na ibada inaitwa kumwabudu Allah, kumwabudu Mungu. Sawa? Hiyo ndio inakuja tofauti. Na yale makanisa sisi Uislamu haujatuambia tuyavunje, bali sheria huwa tunafanya hivi. Sheria, mfano tunafanya da'wa. Wakati Uislamu unaenea na ikawa umefika sehemu ukakuta kuna makanisa na Uislamu ukatawala sehemu hiyo, huwa tunafanya jambo moja. Jambo la kwanza ni kuwalingania wale watu ambao wanafanyia makanisa ibada hiyo, tuwalingania wa muamini Allah, na yale makanisa ya geuzo kuwa ni nyumba za ibada ambao ni misikiti. Sawa? Kama haikuwezekana, huwa tunawaambia kwamba hayo makanisa ambao mko nayo, mbaki na makanisa hayo, hamruhusi kujenga kanisa jingine. Ina maana kama kutakuwa na kanisa moja sehemu hiyo, litabaki ndio hilo kanisa, kwa sababu lengo lake ni kupunguza makanisa bali ni kuyamaliza. Lakini njia ya kuyamaliza si kuyachoma, ni njia kuwalingania ufahamu kwamba ibada hizo ambazo wanafanya si sahihi, na wabadilisha yale makanisa iwe ni msikiti. Iwe nini? Iwe ni msikiti. Na hizo sehemu ziko nyingi. Mfano katika mji wa Baghdad, wakati khalifa alipojenga msikiti ambao ni mkubwa Baghdad, jamia msikiti mkubwa wa Baghdad, asili yake pale kulikuwa ni kanisa limejengwa na Waroma. Unaona? Aliposimamisha da'wa na akasimamisha jihad na akasimamisha khilafa pale Baghdad, ile kanisa ndio ikageuza ikawa ni msikiti. Sasa hiyo ni jambo huo wanalipiza, na wao wanatafuta advantage za kulipiza na chance za kulipiza. Na ukienda sehemu, mfano sehemu za Spain, sehemu za Hispania, unakuta pia sasa hivi kuna kanisa ambayo ilikuwa ni misikiti, unaona, ikageuzwa ikawa ni makanisa. Kwa hiyo na wao wanatafuta nafasi kama hizo. Kwa hiyo njia tunayofanya ni yale makanisa tunawalingania yageuzwa yeye ni misikiti. Hatua ya pili tunawaambia, kama hamtaki kuyageuza misikiti, msijenge kanisa nyingine. Hatua ya tatu ambayo inafuata sasa, huwa yani ambao ikwenda kusema kusaje, yani wasijenge, yani kifu wasijenge makanisa mengine. Ndio hiyo njia ambayo ni ya tatu. Kwa hiyo ni yageuze hiyo ni msikiti, au wabaki na makanisa yale ambao washajenga, au wasijenge makanisa mengine. Taip, hiyo ndio ambayo inatumika, lakini hakuna njia ya kuchoma. Hakuna njia ya kufanya nini? Ya kuchoma. Naam. Waalaikum salaam. Mimi kwa hapo kwenye upande wa damu ya mtu. Lakini kwa swali. Naam. Hapo kwa sababu anatoka damu za masikio ama za pua mpaka ndani. Ile damu inaingia kwa mwa. Inaweza kuingia sana ama mpaka kwa sehemu. Wallahu a'lam, lakini jambo ambalo ni mimi natambua ni kwamba damu al-masfuh ina muathiri yule ambaye imemtoka. Damu al-masfuh ina muathiri yule ambaye imefanya nini? Imemtoka. Na damu al-masfuh inaharamishwa kwa mtu mwingine upande wa kuila. Upande wa kufanya nini? Upande wa kuila. Lakini damu ikiwa imemtoka mtu ikakupata wewe, haikuharibii udhu wewe, lakini inaharibu udhu wa yule mtu ambaye imemtoka. Sawa? Hivyo ndivyo ambavyo najua. Wallahu a'lamu bisawab. Naam. Waalaikum salaam. Kwanza adhkari ambazo tunasema ni dua ambazo unaziomba katika salatu aljanaza zinaombwa na watu wote.
na hakuna ambaye anamtegemea mwenzake isipokuwa ni kumwambia fanya. Mfano imamu akisema Allahu Akbar na wewe ndio unasema Allahu Akbar. Sawa? Ina maana usije ukamtangulia akawekwa ni imamu. Lakini kile ambacho anasema imamu na wewe ndio unasema hicho hicho. Na katika salatu aljanaza kama ilivyokuja katika riwaya nyingi, takbira za salatu aljanaza muda mwingine zinazidi si nne peke yake. Muda mwingine zinaweza zikafika hata tano. Muda yani tano, muda mwingine zinaweza kuwa sita, muda mwingine saba. Tayeb inaweza ikatokea njia kama hilo. Na ukiona jambo kama hilo usiseme swala imekuwa ni batil. Bal ni jambo ambalo laweza likafanyika na zile adhkari na dua ambazo mtu atakuwa anamuombea yule mtu ambaye amekufa ndio inatumika, wote wanashirikiana. Yani imam na maamum na wanawake na wanaume. Mambo ambayo sisi hatufanyi katika mazingira ambayo tunaishi ni wanawake kuswalia janaza, sivyo? Lakini ni sunna wanawake pia huwa wanaswalia janaza. Wanawake uswalia janaza. Tayeb. Taraji nitakuwa nimekujia. Katika kunyanyua mikono. Katika kunyanyua mikono. Tayeb. Salat al-janaza bidhat, mimi sijapata riwaya, labda nije nifanye uchunguzi riwaya inayoitwa kunyanyua mikono. Tayeb. Tuzungumzie kunyanyua mikono. Mambo ya dua yaweke kwanza kando, zungumzia kunyanyua mikono. Kunyanyua mikono katika swala ya Eid, naona ni takbira katika takbira ya kwanza ndo tunyanyua mikono katika swala tu la Eid peke yake. Hiyo ndiyo ambayo imethibiti na vitabu namna vilivyoeleza. Lakini takbira ya janaza sijapata sehemu ambayo nimesoma inayozungumzia kunyanyua mikono takbira zote au ni takbira ya kwanza. Tayeb. Hiyo mimi ndio. Naona muda umefika sasa saa 2 na robo. Na swali ile moja yani. Nimekwenda kusalia maiti. Naam. Lakini msikiti ulikuwa kaja sana. Nikakosa nafasi ya kusalia. Naam. Mimi naweza. Naam. Sasa baada ya asha siku hiyo. Nitajipanga sasa kuelekea burilani. Swali kama ilivyosema. Tayeb. Allahu aalam. Mimi sijui jawazi ya jambo hilo, isipokuwa jambo ambalo najua linaruhusiwa ni kuswalia salatul janaza zaidi ya mara moja. Yaani mfano msikiti ni mdogo, pamoja na kwamba si asili kuswalia janaza msikitini. Mfano kama sisi hapa alhamdulillah masjid sunna, hapo tuna mbele hapo kuna nafasi ya kutosha. Mtu akiondoka hapa masjid sunna, sisi tunaswalia hapo barabarani. Maiti anapangwa hapo. Alafu watu tunakuwa upande huu tunaswalia hapo, na hii inakuwa ni funzo, watu wote washuhudie, kumbe watu ndio wanavyoswalia hivi janaza. Hatuswali hapa msikitini kuswalia janaza, tunaswalia hapo nje. Na kama nafasi itakuwa ni ndogo, inaruhusiwa watu waswalie na waje wengine waswalie na waje wengine waswalie. Bali kama wewe utakuwa huko na haraka, mfano umepata kuna janaza ishawekwa hapo, watu bado wako kwenye shughuli zao, kila mtu bado mazungumzo yakawa ni mengi, wewe unaruhusiwa uende pale uswalie. Tayeb, unaenda pale Allahu Akbar, unaswali salatul janaza, unapanda gari unaenda zako. Tayeb, na wakaja wengine watu 10 wanaswalia wanaenda zao. Na hivi ndivyo mfano maulamaa huwa wakifa, watu uswalia hivyo kwa sababu watu huwa wanajaa kupita kiasi. Watu huwa wanajaa kupita kiasi. Kwa hiyo huwa unakuta wanaswalia hata zaidi ya mara 5. Lakini akishazikwa, watu wakaenda katika ile kaburi wakapanga sofu wakaswalia, Allahu aalam, mimi ile jambo si kama ndugu yetu Basawadi atakuwa labda yuko na jambo, labda una athar katika mambo hayo, inshallah utatueleza. Au pia unaweza ukaieleza katika ile nani makala ile kwenye gazeti, alafu watu watakuja kununua inshallah.
صلاة الغائب كما ilivyothibiti uswaliwa mtu ambaye hakuswaliwa. Hiyo ndiyo kaulu rajih. صلاة الغائب huswaliwa mtu ambaye hakuswaliwa. Pamoja na kwamba watu mpaka leo bado wanaswalia صلاة الغائب. Hata maulama ambao wanakufa tena wakubwa ulama min ahli sunna huswaliwa صلاة الغائب. Hakina Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Ibn Baz wameswaliwa صلاة الغائب mpaka hapa Kenya watu wameswalia. Naona? Lakin صلاة الغائب asili yake huswaliwa mtu ambaye hakuswaliwa. Mtu amekufa sehemu ambayo tuna wasiwasi. Hivi ndugu yetu huko ambako amekufa kweli ameswaliwa? Mtu amekufa, watu wamekufa baharini. Taip, boti limezama, watu wamekufa hatujawaona, ndipo tunaswalia salatul ghaib. Taip, lakini mtu tunamjua, ndugu yetu, shekhe wetu, labda amekufa Malindi. Mfano kama alivyokufa Sheikh Muhammad Sharif Amau Malindi rahimahullah. Halafu na sisi hapa masjidi ya sunna tunamswalia salatul ghaib. Hii ni khilafi sunna. Hii ni khilafi as-sunna wa khilafu amalu salaf. Taip, na tunaishia hapa. Kama kutakuwa na maswali mengine inshallah tutauliza siku ijayo. Kupeleka maziarani kuswalia huko. Ile sehemu huwa si kwamba tunamswalia makaburini. Huwa kuna sehemu ambayo imeandaliwa. Tayeb, mfano watu ambao wanapata ajali au maiti imetolewa hospitalini, kuna sehemu ya makaburi huwa kuna sehemu imeandaliwa sehemu ya kuswalia. Hilo ni jambo halina neno, watu wanaswalia kwa sababu si kwamba tunamswalia kwenye kaburi yake, bali inakuwa kuna sehemu imeandaliwa pale pale ndo tunamswalia. Tayeb, la basi. Shukran. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.